waasi wa kundi la adf linaloendesha harakati zake mashariki mwa kongo jana umeshambulia kijiji cha masini katika wilaya ya irumu kasenyi mkoa wa ituri kaskazini mashariki ya congo na kuwaua mbilikimo 46 mwandishi wetu john kanyunyu na ripoti kamili kutoka beni shambulizi hilo lilifanyika wakati mbilikimo wanaume wakiwa wamekwenda katika mawindo msituni mbilikimo huyu aliyenusurika kimeujiza anaelezea jinsi mambo yalivyokuwa bikonatokea biko natokea walijitokeza na silaha na kufyatua risasi huku wengine wakiwaoo watu hasa wanawake kwa kuwakata kwa mapanga wanawake waliojaribu kutoroka walipigwa risasi waliowawa ni wanawake pamoja na watoto ripoti ya kuuawa kwa mbilikimo katika kijiji cha masini ilithibitishwa na mbunge wa uchaguliwa wa wilaya irumu jackson ausen anayesema kwamba mili ya mbilikimo hawo waliouawa haijazikwa ADF walishambulia kambi ya mbilikimo na kuwaua watu wote waliokuwemo kambini humo matokeo ni mabaya kabisa watu 46 waliuawa <tipos> mashambulizi ya adf kilamara katika vijiji mbalimbali mbali vya wilaya a irumu mkoani ituri na wilaya hiyo ikiwa jirani na ile ya beni katika mkoa wa kivya kaskazini yameshawavunja moyo wanaharakati wa haki za binadamu christophe munyanderu ni mratibu wa shirika la kutetea haki za binadamu ser katika wilaya ya irumu anaiomba serikali kutilia maanne usalama wa raia katika wilaya ya irumu mili ya wale wa ndugu zetu ambao waliweza kukatwakatwa na mipanga na kuwawa na masasi haijazikwa bado na ndio maana kwetu sisi watetezi wa haki za binadamu tuko naomba serikali ya kongo iweze kuangalia mambo ya irumu na jeshi letu la kongo ni sharti waangalie gani wataweza kufatilia hao maadui kwa sababu uh, ni kitu kya kushangaza wakati adui naingia lakini jeshi yetu inapata habari na adf wakiwa wanakabiliana na majeshi ya serikali katika wilaya ya beni mkoani kivu ya kaskazini wameamua kuendesha mashambulizi katika mkoa wa ituri ili kuwachanganya wanajeshi wanaopambana nao, nao. aidha shambulizi la jana katika kijiji cha masini katika wilaya ya irumu mkoani ituri limetokea wakati hali inatajwa kuwa ya wasiwasi katika mji wa bunya ambako waasi wa kundi la codeco wanatishia kuuteka mji wa bunia duru karibu na jeshi la serikali katika mjii wa bunia zatokeza kwa majeshi yako tayari kukabiliana na waasi wa kodeko ikiwa watajaribu kushambulia mji wa bunya john kanyunyu beni na rais mteule wa marekani jo biden ameuzindua mpango wa uokozi wa dola dolalon19 kwa ajili ya kupambana na janga la virusi vya korona na kufufua uchumi wa nchi hiyo wakati huo huo kansela wa ujerumani angela merkel anataka hatua za haraka zaidi zichukuliwe kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona nchini humo grace kabogo anaarifu zaidi katika taarifa ifuatayo akizungumza jana usiku huko wilmington biden amesema masuala hayo mawili ni kipaumbele chake cha kwanza na kwamba chanjo ya virusi vya korona inapaswa kutolewa ili kuwaokoa mamilioni ya wa wamarekani A... mpango wa kutoa chanjo nchini marekani haujafanikiwa hadi sasa kesho nitatangaza mpango wetu wa chanjo na kufanya marekebisho ili kulifikia lengo letu la chanjo milioni 1 mwishoni mwa siku zangu 1 za mwanzo kama rais hii itakuwa moja ya changamoto ngumu zaidi ya kiutendaji ambayo tumewahi kufanya kama taifa amesema mpango wa uokozi wa marekani utashughulikia janga COVID-19 pamoja na kutoa moja kwa moja msaada wa kifedha na misaada kwa wamarekani ambao wana uhitaji zaidi rais huyo mteule wa marekani amesema mwezi ujao atakapoenda bungeni katika kikao cha pamoja cha baraza la wawakilishi na baraza la seneti kwa mara ya kwanza atawasilisha mpango wake wa kuijenga tena nchi kuwa bora amesema utakuwa uwekezaji wa kihistoria katika miundo mbinu viwanda uvumbuzi na utafiti na maendeleo ya nishati safi mapema wiki hii serikali ya rais donald trump ilitangaza kuwa itatoa dozi zote za chanjo zilizopo serikali hiyo ilisema itayaagiza majimbo kuanza mara moja kutoa chanjo kwa kila marekani mwenye umri wa miaka 65 na zaidi pamoja na mamilioni ya wazee wenye maradhi ambayo yanawaweka katika hatari ya kufa kutokana na virusi vya korona zaidi ya watu laki 3 na 85 wamekufa kutokana na covid-19 nchini marekani ama kwa upande mwingine kansela wa ujerumani angela merkel anataka hatua za haraka zaidi zichukuliwe kuzuia kusambaa kwa aina mpya ya virusi vya korona nchini humo hayo ameeleza jana wakati wa mkutano na maafisa wa ngazi ya juu wa chama chake cha christian democratic union cdu mekel amepanga kukutana na viongozi wa majimbo yote 16 wiki ijayo kuzungumzia vizuizi hivyo taarifa zinaeleza kuwa mkutano huo unaweza kufanyika jumatatu ama jumanne ijayo awali viongozi hao walikuwa wakutani januari 25 katika kipindi cha saa 24 zilizopita taasisi ya kudhibiti magonjwa ya kuambukiza ya ujerumani robert coch imerekodi visa vipya 254 vya covid 19 na vifo vipya 1244 na kuifanya idadi jumla ya vifo kufikia 43881 mkuu wa taasisi ya robert koch lota villa amesema vizuizi havitekelezwi ipasavyo kama ilivyokuwa wakati wa wimbi la kwanza la virusi vya corona